Tumekuja kutoa hizi vitu ambazo tuko nazo. Hawajaenda shuleni. Today we are here kushirikiana na wazazi. Tumeathirika sana upande wa Kayaba kwa sababu maji ilikuja saa 7 ya usiku na watu wengi wakahadhirika na wengine wakakufa. Na tumeona shida kwa sababu hao watu hakuna kitu walibaki nayo. Kwa maana wengine tangu vitu zao ziende wanakaanga chini wakihakisha mioto, wengine hata nyumba yao ilienda na maji na wanalalaga ije. Lakini mheshimiwa Jagua leo amewaletea chakula. Sisi tulikuwa tunachagua serikali ya county ili wale watu maskini wakipatwa na shida waje wasaidiwe. Lakini imekuwa kila saa kuna janga, sisi tunasikia tu wanajenga mabarabara town. Mimi nataka niwaambie watu wawaishi town, watu wanaishi kwa hizi vijiji, kama kuna shida ya mabati, kama kuna shida ya daraja, tushikane nao ili to make sure watu wetu wanaishi vile inafaa. Sini ukweli? Nienda kwa Ministry of Housing na wamekubali kujenga ile daraja in the next 2 weeks. Kwa hivyo daraja inatengenezwa. As a way of responding, we've been able to issue or to distribute to these needy families 1,000 mattresses per each household. We've also been able to give blankets as well, which are going to help the family and children in their way to resume normalcy because they lost a lot of things. We've also been able to give food supplies, maize and beans and dengus in different quantities, but all families, as you can see, we've made sure that each family has. Yule atapata, ajapata atapata. Kaa chini, kaa chini, kaa chini, kaa chini.